Muy bien, diga, pues soy el mole José Montaigüe. Buenas tardes. Aleluya. San Marieta, pero que mano en nada, pero le en la piel. No se sepa. Bless the Lord. Mm-hmm. Just this counter from the school, from Little Beach Church. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa majina naitwa Stefania Okongo from Kenya. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Fred from Reno PhD na nasoma Naikuru PhD Second School venye aliongea. That's my school. Hallelujah. Hallelujah. Kwa majina naitwa Thaddeus Mzee kutoka Reno PhD. Praise the Lord. Kwa majina naitwa Peter Ino kutoka Reno PhD. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi kwa majina ni Christopher Mcherokongo. Nikapenda kuongea na mmoja. Huyu pastor mimi tulikuwa tunaishi na yeye. Na hakika alinikuza kikristo. Haleluya. Alikuwa wa msaada kwangu, alikuwa ananipa advices. Hakika alikuwa wa maana kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Okay. Nami kwa majina ni Lucas Isabo from Rio PhD. I'm the praise and worship leader of this group. Na pia nakuwanga secretary kwa na youth. Ninamshukuru Mungu kwa wakati huu na nyinyi kwa kutukaribisha kabisa. Nasema asante. Pia nashukuru mchungaji. Hii familia yetu sijui iko aje. I'm the first one to meet in a pastor. When I was in, I think nilikuwa form 1 mpaka nikamaliza. So nilipotoka ndio brother wangu wakaenda kuishi na yeye. Bwana asifiwe. So gamba tena na mubasta mubwa. Bwana asifiwe. You have a man of God ambaye alitulea mpaka saa hii. Nashukuru Mungu kwa sababu I can stand na naweza simama ni uhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitatembea siku moja kushiriki neno la Bwana. But for now, somebody amfungulie Hebrews chapter 4. Chapter 4 verse numbers 11. Hapa Yeremia. Hebrews chapter 4, verse 11. Oh, what did you see? I saw that. Let us therefore be diligent and the rest. So I want to tell you that.
wote mwaka Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Rebeka urate namo na mtu. Hiyo katika dora mwingine. So ninashukuru Mungu kwa sababu amekuwa muweza na ametupigania. Tutasema Mungu abariki sana. Na nikipata nafasi pia naweza ongea na vijana kwa sababu I do mentor this young generation. Ama mimi ni mwanafunzi. I'm taking my civil engineering at KC National Polytechnic. So I'm blessed. I thank God. And I thank God, God for this team. God bless you. Hao wengine wote ni wanafunzi. Except this. May God bless you. Wacha nipe mwenye ananisimamia na mimi. Awasalimie. Thank you very much. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. God is good. Amen. Pastor, na komiti yako na Wakristo wa Mwadema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu kwa upande huu. Tumechukua mkono wake tumefika katika kanisa ya Mwadema. Kwanza kabisa ningesema siji wetu ameomba msamaha. Kuna wageni kutoka kanisa ikapiga hapa. I am Charlie Oino. Siye leader. Nasimamia hawa kuchana. Pastor alikuwa kanisa yetu. Mwalisaguti bani. Tuna kufuria kofia pastor. Kwa mazuri yote kufanya. Wacha Mungu akubariki. Amen. Mungu wate pastor mbuya. Pastor wako wanita masomo. I remember kana akote form 4. Kante kujia ni school. Nanti timu amelete, ngaira ni school na korobia amelete kuchun MTC. Pastor faisi yao, ilikuwa nzuri, Mungu akubariki. Tuongea mengi na saa ikawa sasa. Amen. Asante. Leo tumesikia shida kwa nzuri sana. Bwana asifiwe. Youth,